Mwana korofa hizi zote nyumba zote hizi. Zetu, hata hii. Hata hii. Hata ya maa hii ni zetu. Sikuwele tulipajia kuku mwandeki peke yake. Ndege. So, which means kia mta kwa nagari yangu? Mulazima. Hey, thank you. Naona hizo? Aha. Kuka mwezi wa sita, utakuwa hivi. Walai. Mwenye ni mgonjwa. Nasipo kunyanga nyagari, hiyo ni kumoti ya mahali. Aha, hata ni uzia. Oh, so kuna doo pia. Mulazima. Sadi, Shakiki. Wewe unaniuliza ni nani? Kwa nini nyumba ni yako? Ni mimi mwenye nyumba. Toka. Nipe pesa yangu. Wewe hii lugha hii mimi sielewi. Mimi nataka pesa yangu ya mwezi sita. Nipe pesa zangu za mwezi sita. Huyu nani? Ati unaniuliza mimi ni nani? Mimi mwenye nyumba. Ati mwenye nyumba. Sio mimi mbizi nyumba ni zenu. Wewe unafikiri mimi ni babake huyu? Kama? Ati mimi ni babako? Mimi ni mwenye nyumba. Huyu mtu aje. Oh, kumbe unadanganya na wasiana hii nyumba ni yenu. Kumbe hivi unabadilisha na wasiana ukiwaambia huko ni kwako. Wewe za chini. Sasa vitu zako zitasimamia kila kitu ile mkopo.